muti ne kuti machindas no bacha pati ye akate njara ye bitegera vano mwana naye akuba mwaka fanya kanzimbe le wano no Nana. Oh, Basatu, ubu bili buwala, akamu kalezi. Eh, abana siba satu hao. Eh. Atate yega ilo msajia kiru ni kiru. Hey! Hey! Chukura ama kumecho. Kame. Mama. Nita. Na ye. Nimitu, abitate mu msanyo afrana. Abitate mu msanyo. Katukubwa mtia. Eh. Nita tuweza kuta mundu wa tulawa na awe. Bila polisi tuweza kufe webeno kutaa mtia. Police were down. Neda, muti. Kode bibio. Ah, muti. Apaku wana, muti. Hatu tulewa. Tulewa kesha mpua. Kirumi.